Bro. Ni aje bro? Poa sana bro. Sawa. Siku nyingi bro. Bazenga. Ni aje bro? Kitu bro. Poa vitu. Ah, wanaume. Kwaje bro? Tuko fiti bwana. Hii mai kwa hapa naye inanisumbua bwana. Wa. Maisha naye imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu karibu tuachane bwana. Ah, lakini sisi tumepatana leo. Eh? Leo tumepatana tu Mungu. Sasa umejipanga aje na hii Christmas bwana? Hai Christmas imekuja bwana na pesa hatuna. Siwachi kupanga mpango bwana. Mpango gani? Wewe leta idea basi hai. Mpango ni mingi bwana. Eh, si utuambie basi. Ama sinaona tunaweza panga mpango naona ile vile tunafanyanga bwana. Tunaweza tuenda tukachukua vitu huko nje tukupate pesa. Washinda. Tukichukua hizo vitu tutauzia kina nani watu wote ambao wanachukua simu si wako na pesa si wamejipanga si wacha na sisi tufanye hivyo bwana tuambie plan bro ndio kuna shida za pesa sana shida za pesa inaweza kusaidia bwana hapa bro shida za pesa ni ngumu yo jamaa mnaona aje bwana nani sema bwana unaona aje lazima tupambane bro na tena unajua siku hizi kumekauka mbaya sana lazima pesa tuimade jo tufanye aje sasa hiyo mnaweza tunaweza eh yeah, lazima tukule sasa tutalala njaa aje na unaona siku kuu imekaribia bwana. Na hiyo siku bwana tunajipanga kuiba. Hatujue kumbuke ni ile siku Yesu amezaliwa. Unaona aje bwana? Sikia fala hapo. Sikia bro. Sasa hivyo. Hizo za. Na umetuitia nini hapo? Sasa tupange vizuri. Unaona hiyo siku ni siku. Wacha tu tutafanya juu. Walevu si watakuwa wengi kwa hiyo siku. Haina shida. Bro kwa asili ya sasa hivi wanaume wengine wako pale wanakula nyama choma, wengine wako na mzinga. Wewe unahangaika hapo. Na umetuita tu vizuri. Maskini tu ndo umemwandama. Acha tu fight. Sasa wewe. Eh. Yeah. Tutapanga. Utakuwa na bike. Ndio. Yeah. Wewe jamaa atakuwa anachukua nini? Karibia mtu akuna sima anachukua. Sasa sisi tutakuwa Mario wanachukua hiyo simu kwa. Ha, uone kama tuko hapo. Mhm. Huyu jamaa wako na mcheza atacheza hapo. Lakini jamani tukichukua simu msije kutufuata tukikimbia. Ah, nyinyi mtaenda sisi tutakuwa hapo kama tunasaidia huo mtu. Wewe ni nini? Jamani. Tutakaa kama tunamsaidia. Tunamsaidia nini? Na mazikini mmewaandaa. Sasa sisi hatuna mpango tunajuana. Wizi ameanza mimi wizi. Wizi asa hizi ni wizi gani? Pole sana. Oh pole. Unaomba pole? Pole. Pole wizi hakuna kitu kwa hiyo. Pole. Sendo saidia huyo msichana bro. Unaomba pole sana. Sendo saidia huyo msichana kwa hiyo simu. Sendo saidia huyo msichana. Yes, mrembo leta kubaya simu nyingine. Wewe unaona wewe uko ni smart. Si unaweza msaidia? Nitakusaidia na simu nyingine. Yes, mrembo. Sina shida, kuna shida. Acha tuende kwa nyumba tukae kidogo. Sawa. Alafu niende kukubaya simu nyingine. Ndio. Ndio mrembo. Sawa. Ndio. Calm down kabisa. Nitakubaya simu nyingine hapo shida. Acha nikupatie match kwa bro. Sawa, acha nikupatie match kidogo. Sina shida pesa, sina takubali nyingine. Kuna maso tuye, basi tukubali. Sawa.
Yes, thank you. Ah, yes, baby, hata tukupumzike kidogo. Then, tumalize. Ende nikubaye simu nyingine, sio baby. Sawa. Yes, but calm down, baby. Calm down, calm down. Yes, baby. So good, it's bad. Yes, baby. So good. Yes, baby. Get on. Now, for baby. Baby. So good. We, amuka. Okay, amuka. Sangapi. Amuka. Bono melala. Amuka. Hey, amuka, sahi. Sahi nizmefika. Amuka, sindio? Amuka, ninataka kuenda kazi. No, acha kulala. Amuka. Ninataka kuenda kazi. Si ndio amuka wewe? Simu yangu. Simu ya wewe. Mimi ndio wazazi wa wewe. Ati. Si sina pesa ya kukubaya simu. Ninataka kuenda job. Amuka. Acha niende washroom nipate umeenda. Nirudi hapa nipate umeenda. Mbona wewe mwako umekuwa mbaya kwa mimi? Nimeibwa simu, nimekuliwa. Hata mbona Mungu ameniacha? Aki ya Mungu, Mungu wangu, si nisaidie kwe. Ni aje bro? Yo bro ni aje. Ni aje Buda. Buda ni aje. Uko aje. Kofiti bro. Aki bro, niko na story mingi. Niko na story mingi sana. Niambia ne? Niko na story mingi bro. Nikuja nikuwa na oga bro. Nikuwa na fikia kile msichana mko na yeye bado. Yeah, tuko na yeye, wana na yeye. Si ndiri achana na makangu bro. Achana na makangu. Deni kura deni kata makangu. Sio bro, sana nijua bro. Iyo ni poa. Sina michezo na msichana. Kula. Sina michezo bro. Ndiri mkula, but ule msichana ni idioti bro. Ako aje? Ndiri achana na yeye. Simulala. Alikuja hapa. Alikuja hapa kama sleepover. Nika mkula. Alikuwa aende ripoti bwana. Sasa yule amesahau. Angemwacha tu aende police station. Hakuna noma, wangemshika. Wangetupata wapi? Nifanya kazi. Wangetupata manzi. Basi kazi tumepanga pamoja. Acha tukule pamoja. Sasa unataka nini? Unasikia? Unataka nini? Acha ufaro wewe. Unataka kwa wewe sikia. Huyu bwana ameanza kupiga kelele. Bro, mwache. Ah, si kelele. Sasa unataka kufanya nini? Simungesubiri kwanza tuwaulize kitu moja. Mwache ufara. Mwache kilele. Hapa ni kwangu. Simungesubiri mwache kilele. Ni kwako. Mwache kilele. Sindiyo. Na ati ni kwako. Na tusipofanya kazi wezi pata pesa ya kulipa nyumba. Bro. Bro. Tuko pamoja bro. So kale kazi yana kako wapi? Ni mfukuze kitambo. Ni mfukuze kitambo bro. Ayo bani. Sasa Mungu ni ya wachoma. Kama watu hawachomi Mungu atawachoma. Sikia hii fala man. Nimeanza mambo na Biblia hapo. Asi nasema Biblia. Acha ufala bana. Au mimi nataka hiyo pesa. Pesa ngapi? Unadai. Sasa umeuza ngapi? Unadai pesa ngapi? Umeuza ngapi? Ile simu umeuza ngapi? Kwani tulikuwa na deni yako? Sasa nataka aje. Oya.
Hakuna haja ya kubishana. Ndio wewe ndio huyu hapa. Sasa hapa ni sherehe, lazima sherehe itaku. Itakuwa. Sisi masikio vizuri. Haya, cha leo tumekiona. Hapa ina kwa kichwa ngumu. Wala tuone ya kesho. Acha bana, simu hatu kuuza, si ndio hii bana. Sawa, sawa basi. Tekino spark. Wow. Iko sawa, hii tatu hata kosa ya 10,000 iko hivi. Simuleta sasa ya lunch, sisi tuondoke zetu bana. Ina noma tarenta. Hai tuende tukafute soko. Tuta miatana hapo bana, sisi tuende tukure. Ya tutauza kesho sasa.